Uko kwako. Hapa ndo kwangu. Mimi kwa chote uone. Niko tujua nataka unielekeza chuoni. Kumbe ndo kwako. Wangu hapa ndo nyumbani kwangu, haya ndo maisha yangu. Tunaweza kushinda pesa. Hiyo. Kwa jua yoyo. Kwa jua yoyo. Nikwambie kitu kwanza, sikwambie kitu mpenzi wangu. Wewe ni mchumba wangu, nakupenda. Sawa? Najua ukina Fally Ipupa na wajua kina Fally Ipupa. Awile Longomba. Awile sofango kwanza nasikia leo. Awile Longomba kwa mchui wewe. Sasa mimi kule kwetu Kongo kuna mtu anaitwa Awile Longomba, akina Fally Ipupa, akina Kistani Bella, wote wako wanajua mimi nani. Mimi nilikuwa nakuwa ngeti kwenye nyumba kubwa, kwenye mahoteli makubwa, hayo mahoteli ya nyota 3. Sasa kuniingiza kwenye nyumba hii. Sasa mvua ukinyesha, wote tutaloa. Kubali kuishi na mimi. Hapana, iko kitu kwa nguvu hakuna. Haina shida kwa sababu wewe mpenzi wangu, mchumba wangu. Hakuna matata. Uko jo mpenzi na kwa kupenda. Haina shida. Kwa nitakutangulia wewe. Sababu kuingia viatu, kuingia miguu. Dada, sikiliza nikwambie kitu. Nimekuita hapa, lengo langu nikwambie jambo moja. Ina maana umezunguka Tunduma nzima. Umekosa mwanaume mpaka unaenda kuzama kwenye mapenzi na huyo mwanaume wa Kikongo ambaye haeleweki, hujui anakotoka, hujui vinasaba vyake. Kweli dadangu? Ndio kwani mapenzi yanachaguliwa? Mimi nimempenda yeye, ninaishi naye. Kwani shida iko hapa? Lakini tambua kwamba lazima pia uangalie future yako. We pia una vitu ambavyo lazima uvifanye kwenye maisha yako ili ujikamilishe. Sasa leo hii unaenda kuanguka kwa mwanaume ambaye humfahamu. Niambie, huyo mwanaume unajua alikotoka kama kaua au katoka kwa Amani? Haya, yuko hapa unajua anaishi hapa kwa Amani au ana mambo yake. Wewe unajua hiyo? Hapana. Ngoja nikwambie kama hakuna jambo ambalo nilishai kulifanya wewe ukanisifia. Kila siku wewe ni kunisema. Wanasema kweli mapenzi upofu, ila kwako yamezidi. Sikiliza dada yangu. Waswahili wanasema hivi, akili za kuambiwa ongeza na za kwako. Lakini sasa ninachokiona kwako wewe unatumia akili za kuambiwa tu, za kwako wala hujaongeza. Sasa unategemea hatua hiyo mtaishi mpaka lini? Mtu haeleweki, hujui anakotoka. Kweli dada yangu? Ngoja nikwambie kama sio kila wanaume wanafanana. Yule aliondoka, ameondoka. Huyu aliyekuja acha niishi naye. Naye akiamua kuondoka ni Mungu ameniandikia hivyo. Siwezi mimi kupangua eti kusema kwa sababu yule aliondoka basi siwezi kuolewa tena. Nimeshachoka talabu zako. Yaani wewe kila ukiniita ni talabu. Ni kila siku unaniimbia talabu. Nimechoka na talabu zako jamani. Kwa hiyo leo mimi naimba talabu. Hebu kuwa na adabu basi. Mimi nimekuita hapa tuongee kuhusu hatima ya maisha yako. Maanake hata ukipata matatizo yule hayamuhusu, nitahusika mimi na wewe. Wewe unadhani hata kama marehemu mama au baba wangekuepo hapa wangeruhusu hiki unachokifanya kweli? Tambua ya kwamba wewe unatakiwa uwe na misingi ambayo utajua mbele yako kuna nini. Tazama, mwanaume wa kwanza alikuzalisha akakuacha. Huyu wa pili sasa umemchukua, hana mbele wala nyuma. Hujui mwanzo wake ni upi, mwisho wake ni upi. Umekurupuka tu, sijui umeutana wapi, sijui kakudanganya nini yule. Yaani kaka, wewe yani kila ukiniita nitabu zako kila siku. Wewe umeamua kunitukana. Sio kutukana, nakwambia ukweli. Nimechoka na basi niite Hadija Kopa ili nizike. Ndani mpaka nifika hapo. Yaani umenichelewesha, kwanza umenipotezea muda wangu. Sijaona ambacho umekuja kuniambia. Acha niende. Hapa ni mtakuja, utakuja tu. Sasa kaka nimefanya nini? Nakwambia utakoma naye huyo. Mtu Kiswahili vizuri chenye ajui. Unamleta mtoto kumbe kwa una mtoto. Huko mtoto wa nani? Mbona mimi hapo
tushaongea na tumeshakuelekeza. Lakini mbona bado hutaki kunielewa? Wewe, nimekwambia hivi, huyo mtoto mimi simjui. Sawa? Unaweza kumpeleka kumtupa jajala. Mtoto siwezi kumwacha kwa sababu yako. Na mimi nimekwambia, mimi nina mtoto. Lakini wewe hutaki kunielewa. Kunipendi. Sio kusema sikupendi. Ila niondoke. Wewe ukitaka kaa na mimi nikiwa na mtoto wangu. Sasa nikwambie kitu kimoja, kwa sababu mimi nakupenda, lakini hivi simuhitaji huyo mtoto. Mimi naweza nikaondoka tu kwetu Kongo. Unajua kinafali popa wote wanaenjoy midnight. Mimi naweza kwenda kwetu Kongo, nikaenda kuishi nao. Sasa unanichanganya, nakwambia simuhitaji huyo mtoto, ila wewe bado unang'ang'ania. Mimi nimekwambiaje siwezi kumwacha mtoto wangu kwa sababu yako. Mbona unataka kunielewa? Kwa nipendi. Kwa nataka mtoto nimpeleke wapi? Kwa nipendi. Swali, unataka mimi mtoto nimpeleke wapi? Sasa nikwambie kwa sababu mimi natoka nitoe maamuzi. Mimi ndo mwanaume wewe. Wewe vipi wewe mwanamke? Sikia sasa. Unatakiwa mtoto kapeleke jalalani au kampeleke kwa majirani wowote. Siwezi kumpeleka mtoto wangu kwa majirani. Kwa sababu nina uwezo wa kumlea. Au sio? Niondoke kwetu Kongo. Sijakwambia uondoke, lakini inabidi uvumilie wewe kuishi na mtoto ndani. Nimekwambia hivi sitaki mtoto. Hapana. Ana mtoto kapeleka jalalani. Mtoto gani? Ana mtoto anakula. Ana juzi tumepika mchele kilo 2. Amekula hadi bangwe. Analikuangua. Huyo mtoto muue. Hapana, siwezi kukubali. Ndio, basi mimi naondoka. Hebu naomba tuelewane. Yaani kabla hujaondoka naomba tuelewane. Sawa? Mimi nina mtoto. Nahitaji kuishi naye. Na wewe bado unakupenda. Nakwambia hivi, simuhitaji huyo mtoto. Nataka tukae wote wawili peke yetu. Wanaume nani kwa nini unataka kunisikiliza? Unaondoke, unipende au? Sitaki mtoto. Basi shagali kuondoka. Sasa nikwambie. Tena unisikilize kwa umakini. Simuhitaji huyo mtoto. Wewe, na unaangalia nini? Sura kama kangolue. Unakula kama unaondokaje kama hivi bwana? Mimi unaondoka hivi kweli? Kwa nisikilize kwanza, mimi mumeo. Mimi wako na shida ya jelo au buku kapata kunywa chai. Hivyo si mtoto wa kiume? Na uliniambia umesoma. Ndio. Sinaenda babalani ukatafute kazi ambayo itakupatia hiyo 500. Sasa mke wangu ndio mpenzi wangu. Sawa, nataka nikwambie wewe. Sasa nikaenda huko babalani kaanza kufanya kazi. Makazi ya nini? Makazi magumu mengine watu hawezi. Wewe nikwambie. Unahitaji jelo. Unahitaji buku. Leo hii nenda barabarani ukatafute kazi ambayo itakupatia shilingi 500 wewe. Sikia nikwambie kitu kimoja mke wangu. Unajua mpenzi wangu. Sawa, lakini alafu nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Na kule kwetu Kongo Lubumbashi. Sawa, niko na majumba bonge la jumba. Sawa, niko na magari hilo gali kwanza huko Tanzania kwa nalo kuna tamba. Alafu kwa nataka kununua ndege. Wewe. No mimi. Nimechoka kukulisha mimi, nimechoka kukuvisha. Kila siku mimi nakuvisha wewe. Na kununulia kila kitu wewe. Sina ile katafute vya kwako. Wewe unipandisha mimi kibesi. Wewe unipandisha mimi kibesi. Kwa sababu nakulisha, nakuvisha. Wewe. Wafu nitaondoka nyumbani kwetu. Yaani kama kunitisha, umenitisha vya kutosha. Ukitaka nenda njia nyeupe. Kwa nini utoki kwetu? Nenda! Shingapi? Akisikia mke wangu unajua nini? Mambo kia tuelewane. Sawa, nipe buku. Sina. Unielewe kama mimi sina hela. Shika kikombe chako, shika. Huwezi kushika kikombe, weka chini. Sawa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwa mke wangu kwa inanyanyasa. Sikunyanyasi. Ila nimechoka tabia zako za kawaida. Unachokaje kutumia mpenzi wako? Na kuuliza wewe huko mimi nitakula nini? Sawa, mimi naondoka. Nenda. Bwana utoke kwetu Kongo. Nenda. Sawa, mimi naondoka. Sababu nyumba nishazizoea, nenda. Ila mpenzi wangu bwana. Basi sawa, tuongee tu vizuri. Sawa.
Nisitata 200 tu. Kapata hata mandazi mawili ya 100. Sina hela yoyote, nimekwambia nenda katafute. Yaani mke wangu kuwa na kazi kabisa, kuwa na kazi, unakuwa na kazi, unakuwa lalo ndogo. Nimekwambia katafute unielewe, nataka niongee lugha gani ili unielewe? Sawa mpenzi wangu. Ila unachofanya sio vizuri. Mimi ni mpenzi wako. Sawa, mimi siwezi kuondoka leo, nitaondoka kesho. Ila mke wangu hata yellow. Sawa. Nenda kuchukua. Nachukua mito yako nenda kunyonga. Kuuza. Wata kuniheshima tami jelo. Sasa wewe dada, wewe siku yenyewe umekuja hapa, umepiga makelele, umeongea, sijui mimi mapenzi yalikuwa zamani. Sasa leo hii unaanza kuleta malalamiko, sijui kafanya nini, sijui mwanaume huyu kafanya hiki. Wewe umeona sasa mwenyewe kwa macho yako. Tukulike kama mimi ngozi, kwa yote ambayo nimefanya. Lakini kwa mwanaume, ameshanichosha. Na utachoka sana. Mambo anayonifanyia mle ndani ni makubwa. Cha kwanza hataki kufanya kazi. Chakula ananitegemea mimi. Mavazi ananitegemea. Yaani kila kitu kanibebesha mimi. Ukimwambia nenda katafute kazi, anakuambia mimi siwezi. Yaani kitu ambacho kinaniumiza ni kwa mtoto wangu anachofanya. Yaani amefikia tu anamfanyaje mwanaume? Ni ananyanyasia mtoto. Sasa umeona? Nilikwambia lakini huyo mwanaume hakufai. Wewe mwanaume gani? Can you imagine mwanaume hafanyi kazi. Kazi yake tu ndio hiyo ubenten. Haya. Sasa hivi imefikia hatua anakutesea mwanao. Kama anko wangu umeshindwa kumlea, bora umlete hapa aje akae. Atakaa, maendeleo yake atakuwa mazuri tu. Na kama kwako unaona anazingua kwa sababu gani? Kitakachofuata hapo atamtilia sumu mwanao, utamkosa. Yule akili hana. Kwa muda mfupi niliyomuona yule, hamna jambo pale. Mimi hapa naomba tumsaidie. Yaani sileta nifikie. Wewe unafanyaje? Fanya hivyo hivyo. Unafikiri utafanyaje? Nifukuze, wewe unasubiri nini? Wewe jitu lile. Wewe unaona mtu yule. Wewe kufukuza hapo kanga sidhani kama na wewe. Kwani ulianzaje kumleta pale? Hivyo ndio unatakiwa uanze. Ulivyoanza ndio unatakiwa uanze hivyo. Umfukuze, umtimue. Na kama ukishindwa sema. Tu mwenyewe siwezi. Naomba unisaidie. Kama unaenda kumfukuza, kama unaenda kumfanyia nini, wewe nenda kamfanyie. Tu mradi aondoke kwa nyumbani. Mimi nitakuja kulitimua pale. Kwa sababu gani? Kinachoniumiza mimi sio wewe. Wewe ushakomaa. Wewe ushakuwa wanasemaje? Wewe ushakuwa concord. Huyo mtoto mdogo ana mwaka mmoja sijui na nusu sijui ndo akianza kufanyiwa vitimbu, hawezi hata kujielezea, hawezi nini, unafikiri nini kitakachotokea? Sasa mimi nitakachokuja kumwambia yule bwana ni aondoke. Basi. Mimi ndashuka kama tena kumtolea yule mtu ndani. Utajuta sana mwaka huu. Na nilikwambia wewe achana naye sasa. Kesi imetoka kwako imeingia kwa mjomba Kalagaba. Ngoja nikapange mambo yangu hapa. Niondoke zangu. Haya, utapika huko jikoni kama utapika sijui nini, utajua mwenyewe.
Mtoto kama ondoke. Na utaondoka mwaka huu. Utakuwa unakaa huko kwenu. Huko si unakaa kwenu si wapi. Huko unapoenda utakaa huko. Kama tu mama yako ndio hataki kuoa kaa huko. Mtoto yupo serious kaondoka. Najua mwenyewe na mama yake. Mtoto mkakua pilipili mimi. Wanakaa pilipili. Mtoto kunakaa pilipili kuna utoshi kunakaa pilipili. Pilipili umekaa pilipili mimi. Niko kwa pilipili yote kaika mimina humu. Wani kwa mimina humu wote pilipili yote. Yote. Mtoto nitafutia nini mimi? Sawa, mtoto utanichoma vizuri ukilute. Hizo kichakula kuacha hivi pole baby. Utanikoma. Anichekome utanikoma. Unajua nini mpenzi wangu? Kipindi kama hiki hapa nakumbuka mbali sana. Kwa siku kama ya leo. Yaani kuna kitu ambacho kilikuwa naokota, mkokota gali, mkokota na majumba. Yaani kwenda kuchukua tu vile kwenda huku navyo nyumbani kwangu. Eti kumbe ilikuwa ni ndoto. Ila mpenzi wangu kitu ambacho nimekuitia hapa ni kujida mtoto wako, ile katoto kafupi, kale katoto kana chakula. Sawa, ila mtoto wako kwa leo siku leo kwa nikila. Niko nakula chakula changu, kumbe kile chakula kama kama pilipili, kama pilipili kibao. Ile mtoto wako nitafutia nini mimi? Unajua wewe umpendi mtoto wangu? Mke wangu, kukwambia ukweli kwa nimeonekana sikumpendi mtoto wako. Yaani humpendi, kwa maana tangu siku ya kwanza yani unanionyesha vitu yani havieleweki. Sasa mke wangu kwa nilikuwa nakwenda huko na kuna matatizo sio kichwani kwako. Sababu nilikuwa nakueleza ukweli, mtoto wako kanizingua. Nilikuwa nakula chakula kama pilipili. Nimefanya kosa. Alikuwa anakufundisha. Au sio? Kwa mke wangu sasa hivi uko na leo ndogo. Anakufundisha ili ukatafute vya kwako kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye unakaa ndani unasubiria kulelewa. Bwana wewe mtoto wako kwa ni jalao. Ila mtoto wako utaje yaani mimi mtaje kumuumiza. Nitaje kumfanya kitu kibaya. Jaribu kumfanya hicho kitu kibaya, alafu ndio tunaona mimi nitakufanya nini? Sasa mke wangu, nimekwambia ukweli. Mtoto wako kwa nizingua mimi. Unakuja kunifanya, unaniambia usio. Unazalau zako za nini? Hizo nyimbo nilishazisikia hadi zimenichosha. Sasa hivi zinaendelea kuzatokea huko. Kwa sisi zihitaji hizo nyimbo zako. Sikia mpenzi wangu, nikwambia kitu kimoja. Na sasa hivi shota mapembe, yani ushakuwa jeuli mtoto wako ukashi kufanya umekuwa jeuli. Sikia nikwambia kitu. Mpenzi wangu, mbona mimi? Kwa hiyo Kongo Lubumbashi, kwa tuchua mimi vizuri mimi nani? Kina Falipu, kwa tuchua mimi vizuri nani? Akina Awilo Longomba. Kwa namjua wewe. Hamna ukweli hapo, ni upumbavu mtupu. Sasa mpenzi wangu kwa zalau hizo. Hizo ni zalau. Sasa hivi mko moto mapembe kwa ni zalau mimi. Kwa unajisahau kulisha kusema mimi ni mpenzi wako. Ila mpenzi wangu jua. Mimi kosa langu ni kukwambia ukweli. Mtoto wako kazini kanisingua mimi. Nimekuchoka. Ukiendelea ukaa ndani, nitakachokufanya utajuta. Sasa mke wangu unajua unakosea heshima. Sio kukosea heshima. Mimi nakwambiaje? Ukiendelea kuishi na mimi, nitakachokufanya wewe utajuta.
Sasa mpenzi wako huo ni ugaidi. Yaani maana yake unataka kuniteka ama unataka kunifanya kitu gani? Ila sikia nikwambie kitu kimoja, mpenzi wangu, mimi kwa nitishi. Kwa nitishi. Na ipo siku kwa kumteka mazigo, teka mizigo kibao, tena kitandani, neka mizigo alafu namwambia mwanao ndo kanya. Utanijua mimi vizuri nani? Ila mpenzi wangu. Mpenzi. Sawa. Huyu mtoto wako atanikoma. Ndio nishasema atanikoma vizuri mimi nani? Atanijua. Ba. Nini? Utafanya nini sasa? Utafanya nini vipi? Mtu mwingine kwa afikirie. Nifikirie nini? Mtu mwingine afikiria bwana. Nifikirie nini? Sio mtoto ukimtupa hapa atakuwa chao. Jao vipi sasa tukatumbukiza mpaka kanakufa au ndo tunaondoka? Sawa unamtupa hapo fresh. Sawa unachoona wewe fresh lakini hivi mtu uone mang'ombe. Kuna mang'ombe wale. Kwa mang'ombe kwa watu kwa muona huyu mtoto. Watamchukua atamudownload atarudi tena. Hapo mtoto ataonekana fingerprint wakikuona watatutaja sisi. Tunakadidimiza hapa tutoki mpaka kakate roho kanaelea sisi ndo tunaondoka. Nini shida mzee? Nielewe basi ndugu yangu. Huyu mtoto kimweka hapa mote maana ngai na kuapia. Huyu mtoto kimweka hapa mtoto akiwa kufa. Watakuwa waona huko juu. Wakimwangalia hapo kwenye mamaji, wanamwogota kumpeleka huko, wanamudownload tena kwa mbizo zote. Waacha pigo zako hizo mwanangu. Mimi si kupoteza kazi hata siku hiyo. Najiheshimu katika kazi yangu. Mimi nishakwambia acha bwana. Mbona unakuwa hivyo? Acha ujinga. Acha. Unajua mkongo mimi nakuheshimu sana. Unajua mimi nakuheshimu sana. Je, kupoteza kazi yangu unajua? Hebu niache mtoto. Sawa, tukamtupe mbele basi. Anaenda kufa wapi? Kumbele pale kuna msitu. Bayo. Muda mwingine kwa una watu. Fikiria. Sasa mtoto ukimtupa hapo kiakoa kufa, utamudownload kwa mbizo zote kwa mudownload. Watu wana download ngoma, wana download video, wanashinda kumdownload mtu. Unajua? Yaani mwanangu katika watu wana dhambi, wewe nimekuwa na mwanangu una dhambi. Kwa sababu hata tukisema tukafanyie Nini? Huruma tena sio? Hapana. Roho ya Mungu kakuingia, si ndio? Baridi, tutafanya nini? Tutafanya nini vipi wakati tumekuja kwa afu mwanangu wewe? Muda mwingine leo fikiriege mwanangu. Hivi akatoto kama tuseme tukauwe. Kweli misha ngumu tunafanya sana. Tukisema tukauwe akatoto kana kula nini hasa kama kukosa nini? Wewe ndugu wangu katoto kana kula. Katoto kana kula kanguluwe. Ana nakula. Yaani unaweza kumwekea pango ati akalitafuna akalimeza lote. Hata ile sufuria yenyewe kwa analiosha kwa ulimi. Huyu mtoto hajui kutafuta. Kwa maana bila kumletea hawezi kula. Mbona vizuri? Wewe unaweza kumpa likizo tu mtoto. Kwani nini shida mzee? Afu mtoto mwenyewe rafiki yangu.
Ndio una tumbo kama bunju rafiki yangu. Kula jiga na kishenzi huo. Hiyo ni tumbo mfuko wa kondomu. Tufanyaje? Kasukumizie huko. Sawa, sasa unajua nini ndugu yangu? Uko mtoto. Tumachapa hapa. Akimwona mtu mjini, mshetani na wanyama wakali kwa mtafune. Au unasemaje? Kaida. Nenda kule kachukue. Naenda. Ndoki. Yale huyo. Chana maisha yetu wewe. Huyo ataliwa na watu. Huyo Mungu anatakiwa asokomezwe jiti la mdomo, unasokomeza jiti la mdomo. Inatokea sehemu za haja foko. Inatoka na rangi ya nini? Ya kijani. Ubenda mikono. Kama unaamua kufanya roho mbaya, fanya roho mbaya kweli ieleweke. Na ndugu yangu. Kale katoto katapona. Subiri kwanza. Sio kale. Kabonge jiwe la kichwa mpaka kaue. Uko kwanza. Bako. Piga wewe. Mimi napitia huko.
Wadogo, unajua nini mwanangu? Mimi nitakutafuta. Nilikuwa sina sababu ya ubaya kwako, sasa ubaya umepatikana. Nitakuonyesha. Wewe kunifanya mimi hivi? Ulijifanya Rambo eh? Ulijifanya Rambo mwanangu, umenitega mimi tego sio? Utu uzima nangu akili zake mbaya. Yaani ulinitega mimi kamba ya Afrika masuli ya gidamu ya baba yako hii. Sasa nitakutafuta mpaka baba yako ombe po. Mimi nitamuonyesha roho mbaya ilivyo. Najua inanichafuta. Kiendelee, Tommy. Hii ndo dawa yako. Uko afikaje hapa? Haikusa.
Warago.